Tunasimama kwa pamoja tukisema hakuna kijana mwingine atapoteza maisha yake kupitia kuuawa. Yeah. Hii kitu iko na mpango na watu ambao walituahidi kutakuwa kukipotea mmoja baada ya mwingine. Yes. Na tunawajua. Tutawataja jina kwa jina na tutajambuliana na wao siku kwenda nyingine. Sasa polisi wao. Polisi ya makindu haifanyi kazi. Yes. Na ndipoza unaona kwa leo hatutawasikiza na kesho kutwa tuletewe wengine. Yes. Sasa umeanza kutuua. Mmerukia vijana wetu wa bodaboda. Mtu ametia yes. bidii anakuja kuuliwa pikipiki ikiwa imebakisha 3000. Hiyo ni ungwana. Sasa tunatangaza hivi. Tutaweka maandamano kutoka leo. Makueni County. Si hapa Makindu. Yes. Sawa. Vijana yes. power. Tutaweka maandamano hiki Makueni County. Tutaendelea kuongea mpaka baadaye. Haki ya vijana wetu watatu yenye wameuliwa lazima itendeke. Sawa. Kabisa. Nasikitika sana kwa sababu tumeweza kumpoteza kijana ambaye alikuwa ametegemewa katika familia na ni kijana ambaye tulikuwa tunatarajia mengi kutoka kwake. Hakuwa msumbufu. Kwa hiyo kama familia tumepoteza kijana mchanga. Kumaliza na kidato cha nne aliweza kuingia katika chuo cha walimu wachekechea lakini akaja katikati akasema ya kwamba anaweza anaanza kazi yake ya boda ambaye alikuwa amefanya more than 5 years.